mteja anapokuja ana shughuli yake, ana kipindi chake, ana tangazo lake, ana chochote kile. Kwanza tunakuaga pia kwenye kuwashauri. Maki mwingine anaweza kuja ana kitu lakini ajue akifanyaje. Kwao tunashauriana, na baada ya hapo tumekuwa tukiheshimu sana tunapokuwa tushaingia mkataba nao. Tunakuwa tunaheshimu sana ile mikataba sana. Kwa maana kwamba kama kipindi tangazo napaswa iruke muda fulani, lazima iruke muda huo. Kama imetokea kuna changamoto yoyote iliyofanya ile isiruke muda huo au isiruke kabisa, tunakuwa wa kwanza kumtaarifu na tunakuja ku make good ile tangazo. Kwa hiyo imetufanya tuwe na uaminifu sana kwao. Kwa tumekuwa tukiaminiana sana kwenye, na ndio maana kila siku wanakuja kwa wingi kwa sababu ya uaminifu ambao tushajijengea. Kuna maeneo ambayo ni ya kijamii. Kwa mfano tumekuwa tukideal na kama chama cha madaktari wa meno. Recently madaktari wa meno wamekuwa na issue zao za kuzunguka mikoani na wapi kutibu watu wenye matatizo ya vinywa na meno. Kwa tumekuwa tukishirikiana nao kwa sisi kuwa kama media partner wao. Tumekuwa pia tukidili na taasisi kama jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani na wiki ya usalama barabarani. Tumekuwa pia tukidili nao kwenye kuhakikisha tunatoa hiyo taarifa, kampeni ya kupunguza ajali na kupunguza vifo kutokana na ajali za barabarani. Tumekuwa pia tukidili na upande huu wa afya, kuna watu wanaitwa GH Paigo ambao tumekuwa tukisafiri nao mikoani kudili na hii issues za wakati ule wa COVID na vaccinations zile. Pia kuna upande wa ambao tulianza mwaka jana wa Simba na Yanga veterans, pia tumeamua kuwabeba. Walikuja kutuomba tukawabeba kwa sababu ni wastaafu, wana maisha yao, maisha yamekuwa magumu. Kwa tumekuwa tukiwabeba katika kuandalia mechi, kuzitangaza zile mechi. Kwa kuna kitu anachokipata kinakuwa ni cha kwao. Kwa hiyo ndio lengo ya kijamii ambayo tumekuwa tukisupport. Sasa hivi kila kitu kinahamia kiganjani. Sio yani sio kila mtu anapenda kukaa kwenye TV, kwanza muda huo hana. Lakini mosi mtu unakuta muda mwingi sana yuko na simu. Kwa unapomtupia kitu kwenye simu ni rahisi kuperuzi na kuangalia nini kimetokea. Kwa hiyo tumeelekeza sana nguvu zetu sasa kwenye social media platform na kwenye hizo mambo ya digital. Kwa huko tunaamini tunachotaka kukirusha kwenye redio, tunachotaka kukirusha kwenye TV na watu wanakipata kiganjani.